poa. Uko fit eh? Sawa. Eh, uko smart. Asante. Karibu kiti. Thanks. Bale masiku lakini. Niko poa. Niko poa. Mombasa kwaje? Kwa sawa. Ndio uko pia. Ulirudi lini? Anirudi miezi miwili iliyopita. Miezi miwili. Naam. Eh, naona accent ina flow. Ya baby? Nasikizu umeupgrade mpaka una vizuri sikizu. Ukakapa ka nitakunywa maziwa. Nikuulize ulikwataka nibaki kule kule nyuma uliponiacha mimi. Kumitwex wangu after a long time yani. Nimekam nikoona kidogo bila nitoka Nairobi akaenda coast. Ameenda huko anarudi amejipaka paka uso anakaka paka imetoka kunywa maziwa jo. Paka ya nini? Ulikwataka nibaki vile vile ukinipa kiporo na kuniparalisha. Ilhali sasa hivi umeona nimeng'ara, nimeoga, nimejing'arisha, nimekuatuka kwa tukwatu. Hello, sasa ukuaje lakini kwa Mombasa tu. Nimekuwa sawa, Mombasa mvua tu. Au kuna Nairobi na simu kung'ang'ana hapa kule shughuli shughuli hapa kule kutafuta viela. Yaani hivyo mishughuli vya kwako havijaisha hadi wa leo. Hizi pesa zitoshi, hata ukipata milioni leo kesho bado watakuongeza nyingine. Waongeza ukienda wapi na sijaona mabadiliko yoyote. Mabadiliko yapo, kwani utakaona mabadiliko na mwili hapo. Yaanza kwa mwili. Unataka nikuona kitambi sasa? Kitambi ni cha kwako wewe, utapia mlo ndo huo. Sasa shughulika na maisha yako. Hii ni maisha yangu na natafuta dough. Najua itakaa mninakuja. Maisha ni pole pole. Niambie lakini. Naona wakwala. Chakula kwaje? Ulikuwa njani? Kitamu? Kitamu. Kama mimi nakusikia kitamu. Mombasa ni mapika chakula kaizi. Viazi karai, matobosha, vitu vingi. Ukija huko kwanza naona utanenepa. Street food za Mombasa na street food za Nairobi. Mombasa wapika matia viungo tofauti tofauti. Si kama vya huko yani. Nasikia kuna mchele wa chelewa huko. Kuna mpunga wapungua. Ala, hivyo vitu vya wahenga nawe tu. Kuna waliwaliwa. Na nani? Chakunizungua nawe. Kweli? Ala, hata. Ati mchele wachelewa, mpunga wapungua, waliwaliwa. Hamna. Hivyo ni vyakula vigani hivyo? Hamna. Hivyo wajitungia vitu wa vifai. Mbona watuharibia jina jamani? Kwani wa Kenya uwaje? Mtu akienda mahali kidogo, akirudi amebadilisha accent. Wewe sungo unge tu shengwe. Haa, ndo umesuruari nyamazie. Naona umeongea sana umezidi. Tufanya kilichotuleta hapa. Unajua ni nini kimenileta hapa mimi? Sijui, labda unaambia mwenyewe. Mimi nilikuja hapa kula mimi. Ah, wewe kwanza njibu maswali yangu. Acha kunaambia viko vyako kwa vyakula. Umeishi kula. Mpaka sasa hivi wala. Unataka nikujibu maswali yako? Unataka mimi nianze mwanzo? Anza mwenyewe. Okay. When you started out, did you think we would last longer? Haya, acha nikujibu swali lako kama unavyotaka, sio? Jibu. Haya. Tulipoanza, nilikuona wewe kidume kizuri, ulikuwa mnyenyekevu, ulikuwa unidekeza. Nilikuwa naona kama tunaweza nenda mbali. Lakini tulivyokaa ndipo nilianza kuchange. Ukawa ndume suruali. Kivipi? Wajua hao hivyo visichana vya kwa vidude vyako ulivyokuwa unatembea nazo si wajua? Kwani kuulize nikitembea na wasichana ama wanawake inamaanisha mimi niko na uhusiano nao ama inamaanisha mimi Rosa aliponiambia nije nikuone nilivyokuwa mkifanya na Lilian sikuja nikawapata. Ati ndume suruali wewe niambia nini wewe? Yaani unataka nitembee na shuka ama unataka nini wewe? Mwanaume ni suruali bana, ati ndume suruali. Hiyo jijibu mwenyewe. Wewe utaniambia manake wewe ndo una shida na shida manake waende ukiwa kumbatia kila mahali. Pia wanateta wanasema umekuwa kidume suruali. Sasa hiyo ni issue inaweza fanya to break up. Ndio kwa sababu wewe hujakuwa na msimamo taratibu. Umekuwa yani kimwana mtu kimejieka hivi umejieka tu hivi. Kama kifefe. Ati kiveve. Kiveve ni nini hiyo tena? Kiveve si ni mahindi na kisapere? Ama ulikuwa unajaribu kumaanisha nini? Kuni ama sasa acha nikwambie. Ulitoka hapo kwenda Mombasa? Nilienda ndio wao. Mombasa nilienda kufanya. Ya kuuma. Suku ulienda. Nilichoenda kufanya huko akinikuhusu. Sasa sikia nikwambie. Fiata mdomo. Acha nikupe 411. Usinipe mimi. Sina haja. Wasema Nairobi unatoka hapo unaenda Mombasa. Alafu wewe unaenda kutafuta vijibaba. Mimi niona kijibaba. Sasa umetoka. Umeniona nacho? Ulitoka hapo kwenda Mombasa umeenda kutafuta kijibaba. Basi nimetafuta kijibaba. Wewe ulikuwa na nani?
Mi niko, mi bado natafuta pesa yangu. Ah, nauma la yako, ndio maana hauna hata senti hadi wa leo. Hard for my money, nasikia. Si vijibaba, mimi mpatana na wanaume, ndume, sikifefe kama wewe. Yaani mwanaume ana nguvu, mwanaume ananiweka, ananistiri, wasikia? Ah!